Asante. Hii hatuwezi. Huo ni urithi wa Kenya. Tena jina leo mwa Kenyatta ndio mwanzilishi wa taifa la Kenya. Inawezekanaje ipeanwe tu kiholela? Kwa hivyo wale wanapiga nchi kamunara, kamunara hatutakubali. Mungu abariki sana tena saa Jen na mama. Ni kwamba Kenya hakuna ambaye saa hii ali Kenya hii. Mzazi hata wale ambao na watoto kwenda chuo kikuu hawana nafasi. Pesa hawana. Na walisema ataweka pesa mfukoni. Wameziweka. Walikuwa wageuze katiba. Waongeze Ruto siku moja. Inawezekana kuongeza itoke miaka 5 mpaka miaka 7. Wangapi wanasema la hasha? Wangapi wanakataa? Sema tumekataa. Wakitaka wapunguze baada ya miaka 2027 waende nyumbani next year, hiyo tutakubali. Lakini atuongeze, hiyo haiwezekani kwa Kenya yenye demokrasia. Wataonyesha uhuru mwigai dust. Wao tena sasa wanasema wataonyesha kashagwa dust. Nataka niwaambie wenzangu mnaosherekea, akiwemo ndugu yangu Weta, akiwemo ndugu yangu Kindiki, wale mnasema mtaonyesha dust, wajue ya kwamba dust is constant. Asante. Tuko pamoja, zakayoenda siende. Kuri andu ange maratuturitie magotiini. Ni mwamenya ndio maigotiini thaici. Wani tamodo ito. Toko hoya kai atiriri. Toko hoya kai atiriri. Mashira manyu madire. Gatiguo. Gekoyo ebu na meru ri. Dikendo keu. Ito wete kira to dia hamwe. Twe na thayu. Noka kira makehutethio. Asa. Noka kira makehutethio. Shaitani moire ira to thumbara fara fara. Nai haraga nite. Dei tuge. Pere ne pe. Pere ne pe. Kati huo. Tadu hatire madama ikere. Si. Oh, no, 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 Bas. No, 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 I'm gonna go to the bathroom.
kiga na muthuri ndi araruria iga na le kuigima Mama nyana nao matiga thoke bere neguo.